Mapenzi mawili yetu kutane wawili walopendana. Ae, ae. Angalia shape. Na misamu betu. Ae, ingwa tupo kusawa na solo. Solo cha biroja msuku. Shanjali. Ae, ingwa malaka. Gula ni muhire mba kwe. Funka! Mokunga batu. Jesus is Lord. Two hours later. No. Why are you running? Why are you running? I'm going to go to the hospital.